Waangalizi watukufu wenye udunga ye Comore Actualité, Comore Info, habari zansin mwapanga Sholanga TV, nana Ahma Media, wasuilizi lamba waza matangazo ikawa rifungata na vazima, ili rende mwendo mzima wa kihazi, assalamu alaikum. Badia rende hari lekeza ya akhlabu ya hari okana haina wakati, harma usiku mfumo ngarjua na nani mwana nyasi Muhammad ujula hile zina la ambeni literer ama hu ngasina zaidi ya mfumo enda mifumo mili karjamwona leo alhamdulillahi rihunre bahati rimbahatisha iyo shukra ebenge ngarjua uhadisi haule na uraji usu ni mwa izizunguliao harma ya hatu daula ringa za mikrobe hezi salamu ngarjari nji harma ya hatu mahadisi sinawe kwezi. Marahaba menji kwezi wa tukufu, kwezi wa jamalifu wa idaula ya Comore. Tosa na salamu juhani. Andani ndogu shiri ya kheri na salama usulma wana wa hedu zulul kamar. Akada vili ni ufereshe ye ni ushukuri ya mwanama alfa. Po ushida u doji tekeleza usulma wa nduhamandasi. Kaya inu fuvu kuu mamlifanya wa haruma ya nchi hatu na wamba mnyezi mgu ya hawaya amani na usalama izidu yene ya haruma nchi ya Comore. Mnyezi mgu ya rivukishe nelebaya lahe wa wade wa kolera mwanama alfa. Maraba menji watukufu wanzani watu wenye uridu nga ezile randa zinu izora ni mlo hundanira ni mjonda obonze amani na usalama hoju ya hanyu suiha unono wa khairi wa hanzani fomi robal alamin mwanama Muhammad Kairi rengeza nyumeni badia ulihori visi wakati mwenji karjao hushinda rahu bahatisha usikuwa juzi serse amzambondo wakana conference de presse ama huo naluashio soni ma ala ikawuli uzisi wa ni konsultanono ya wakana ye serse waringe ye investituir wafanyama inu ya hao ujueleza jimwa nama mbeni literere. Marahaba menjimwa nama alfa lusu ala muhi muhalisi su ala wukao amjorengeshwa bahashinu ifereshe ye mhu wa heparti serse bwana Yusuf Mohamed Ali ujula eshe si mshabelu kaya o ngena nguo ya director de cabine wa mwahe daula charge de la defense shanibe shukuranku na mafereshe yo mahu usonume mwana bokao ngonsimu mvuli wahe bwana Nur El Fatou conseiller privé wa rais au kaya andani ho répondre les alalinu hauni sa hikma hauni sa mwana yalona maarifa ya tulilia hauni sa mwana ya lelo haukaya harma les alalinu ni suala bokao kweli lirenge echo sai andani le fait que wakati Nur El Fatou ya tazi sama za husunwa o wandu wakaya abo wandu aduhazi haujibu les ala andani ya reconnaissance ya rekoneso kaya ngukubalu kakweli ya conference vala tilo bahanu ya kauladi mifanyishi ya voyo nrongonku haukaevanu haina mwanadamu ya fanya erori yeti toveza kubalu kabanu kweli tifanya erori donku wana Nur El Fatou hafadhahu Allah warahu watulu umru e awali ya mwando mbanogo ya ifanya handani harekonese harekonese ya ukaya izo kweli kejia kauladhimu ike konferansinu rifanyili avani sha heze imaji kawo mono ye ministre chargé des affaires étrangères akabala ye ministre wa heze pare akabala ila yone saya ukaya ila nde daula sha ila tine parti serse sha iba kukaya ye erreur ya jiri ukaya ifanyisi harma kuije uliokaya ye konferansi ifanyisi harma le dao la urais unurambao presidence de Comore na banu jena mna yaonesa haina evenement jaini ya daula yoyo continuement voli wa hemhu ani wa heze idara unurambao director de cabinet bwana Yusuf Mohamed Ali Belu shaija bwana Yusuf Mohamed Ali Belu hardi harendi ayende ulo secrétaire national wa he parti CRC donc yabonu Nur El Fatou hashidi ha reponde
les ala convenablement harbi haonesa ye maarifa ya hae harbi hatahazi sama sha homu sanifu wa he le jawabu haonesa kirasmi ya ukaya inu ti, ti evenwa ya serse sha inu evenwa ya he daula pikaya u wanu wana wa he juzulul kamar ngabu wanu waka woti wa serse sha ngwa fanyu wa zaharu me daula ngwa uparmi ne wanu waka u ngwa ngwa sabili hanao ne, ne investituri Oli orija yabo ili tujonja wisa suala la vili e konferansi inu ikanamada ya kamuhimu nando kaya ya daula sinmonvuli wahemu wahe daula hafadhahu Allah azala Uthmani ya kaurongolewa nemuhu wahe ze idara ya ya dhaminishiwa ya hifadhwa hiyonti bwana Yusuf Mohamed Ali Bello akaurongolea ye investiture ili wapare o wakomoro o ujimlifu hao ya ukaya harume dunia kamili zonti mbili bahi lezenti waka ongo wana usiku mansusu wakawe hansi ya raisi wa jumeni wa hao yuhu marekani yuhu komoro ya boye muhuwa he daula ikaramade muhuwa he daula wende daula kamili shanga boya kawarongolea kau mono wadubo kau ndu wakavala. Ngwa parao, o wanyanyao wa siyasa. Ya ukaya, unu ti wakati wa utia balbala harumayeti. Unu ti wakati wa utia nkodu harumayeti. Ritija usiku ujima wa hatu wa hiyo nti ranzari umenye. Na waka wonesa ya ukaya ngwa parao, wajeni. Wenji, mahususu, haukaya takriban. Mara isimfukare wajo waswini harmenti ya komor harmen investiture ya bu handani de amani yonde iparo uhandani na hiyo kaitu pariwa uwanrosia sabahi shange pariliwa uwaja utena no wana wahe juzrul kamar ye amani ihaleda arabu ntiju hatu ya bundo urengesho bahashin ukaya refereshe ye ya mhuwa he daula Hawaya kaya wa Komor wa mtawa ya tendee masiwa ya Komor. Hawaka karna jo jarambe era isi kaja votewa. Banu, sina ujo ukubali. Jusika present, gama njomuna nike preuve contraire. Ijo uneneso kaya, era isi wa daula kaja votewa. Na iha kaya na wanu, washinda na wanae, wakubaluka washindwa. Wakubaluka washindwa ndo ukaya, wende warengeze ze question za hawa. Yamu wakubaluka risari shindwa, wende ulo raisi. Na uombelea Mwenyezi Mungu ye amani na usalama ihaledara riparo wa Komoro hojimlifu hawonti pia ya ukale 23 ngabo investiture nraro ngabo investiture ya he rais wa Sheswa Shanzuan Sheswa Shamali Sheswa Shangazija izo ndezi jo utende abunga riparo wa Komoro hawinji harma ze investiture izo wajau ngabo investiture ya 26 ya muahe daula riparo wa Komoro wake waonese ukayensi ya Komori inuti ya amani na usalama inuti ikawo yojua uhishimu mjeni riombe Mwenyezi Mungu emahamitanu inu Mwenyezi Mungu yapue enti ya hatu ipue ngao zila azima wakao esirikali wazirenge waziti anziani Mwenyezi Mungu yazitimizi Mwenyezi Mungu yazitenziani enti ya hatu ikenti mfano mweze enti Zili yoharma wa ule mengu mwana maalfa. Zwende za sabila hana ya konferansi. Ikanga wa suhala la vili ngo juzisa. Ikanda iwa wiho ngo juzwa huzisa. Marabame nji mwana ama. Ama huu huo nisa po haundo ya ukana. Mara zaidi ya mara isi mfukare. Ikangwa jujiti keleza harima. E ardu ya Komoro. Leo tindu mara ya handa. Imuahedola. Yafanyao. Yarengao hiri shaura isi. Zabarindi lelo ya ni kwa jirma inwa jina. Marahaba menjima na malfa ilo suala muhimu halisi. Wakaya o suala hamanda ilo. Engeti ndavo ya kaya siwa ndo vokauri amini. Ndongo ngavo ya jamba nchujua. Chaholi hongari aminio. Itiliwa ze mwana malfa. Ya ukaya umwezo wa fevrie rakanuo. Limu wahe daula ya hatu ya kaya hansi ze dhamana za muho wahe daula wahe Union African.
à Kanoura East, ou à l'Union africaine pendant un an. Président Simokao, il y a ma fille, ma soussou de l'Afrique, ou à Ishukuriao. Hazila Azma Bokao, il y a gouvernance, il y a un mois et d'aula, ou sous l'Union africaine, Zengao Bokao Hazipua, ou sous l'Union africaine. Yabo li o imru bokao hakanesha irishaura is wanti mengo mitan jau nansanu dena wanti mengo mitan nansanu za Afrika hafere shewa hareme wakot ne dunia mafia ne zenti hizo zonti pia leo haja nti ya hae wardiwa mtawua yardi ya renge wa uraisi abo bila shaka abo wala wanru bokao maraisi hamandae wakauka karibuna he kawajibu ili waje waone yenti handani denti wakao irumu ye Afrika yonro ya mwadu lutuka waje waone yenti ui yoranzi ezankadwa bili na ila confiance walo niyo wene mru hazila hazivokao hazifanya wakati ya liyo harumaye niyo African amoshinu sharafai yuhu zinundro ngobo kao enti ya hatu lazimurizi shukurie ya ukaya agasi rika nansi raka uhiwa za mungu nmweze ntintinti abaharume dunia angaziona mungu nmweze ntinku hata maraisi ngwa tamaniyo waje waone nti waka uwa rumu ya Union African ya wale tijipaswe hito hata hale manama alfa ba mutafavali bati ulaha bandelo debia ukaya kejaka ulazimike tiwasulibahanu jawan eta ya hangu shangi yo wajibu ya wongo za uka udo ninji ya buhari ya uninje nrekiyo gamumeyo endelea endelea mwanama alfa ge lazimo kubali ya ukaya ye Afrika wajua ye Komori ranzi hali shaizidi ujulani hau ye dunia hau ya kaya harmaze mikonti ya kiulemengu ikawa nesiha ya ukaya ye Union African gerumao ni mrumu Komori leo olamru ya kauruma Union African harudio wa Komori, wardi wa mtawa wa yardi ya tende. Awo yu fursu wankuu ya ukaya zilanti uwanza ni Komori. Awo zilanti uwanza ni mwera isi woi watamani. Waje wake hadhir. Waone enti ya Komori. Waone emru wakao haka uruma Union African. Yarudi ya renga uvwamana harumu enti ya ya aminilo. Awo yu ndo nisa ukaya wa Afrika ni dunia kwa jave wa huu amini za jitahidi za hemu wa daula haruma wakati ya kauruma ya Union African. Narendele suhala la maraba menji ya boenge ngarjo uransi umvaunu wa kanabu wa Komori wa shili wa elewa na wamba hafuru rahimu mnyezi mgu ya ronda sema haminji na na levensi meri kehai rione ama huu wa suhala ka huu kesina budo kana katimiso huzisalo nandela huso mwenje shana rezirenti riono sikuwa jana o Salih Junaidi adungana ni waziri wa ho omwenje wakamwa mji mtukufu wa Gembeni ama ho kasjawali yando kanza rijue ila zijana mnache okana dozisa ndongoza ukanga si hijani ngoso jamba mwanama alfa lesu alailo nga mwanzo ni huzise enamna urumia uho nuzisale suala hilo ngo nuziso kukawe journalist ni kujibu au ngo nuziso kawe mwana mbajini wauna nungo za jiri mbajini mimtanga za jiri na una even maya jiri we mkaribu nezi umanzo ukerazi unibulie paske mwantimi timbajini mdia mwana bili njaka mbajini mdia vini shanga mjo jibule suale si joka hama nga mtao. Shanga mwanzo nyukali sherazi. Unibulie ni rongo. Mwanama alfa. Kabasi mwishki. Mwanama yerju. Kabasi mwishki. Uka uvumbu wa wandu yavo ya ukaya wasuli mbajini. Usiku wa jana dembeni. Haujibule suala ilo mjo tendeli jibu hasuala. Vende wana wa mbajini mbajini au vende wandu wa serikali mbajini. Vende wandu wa serikali mbajini au vende wana wa mbajini mbajini.
Wende wandu wa sirkali mbaju. Yonde namno wa komori ware. Shawo owo kwa jaka henda hazina la wana wa sirkali. Vajiri evenma hindi ni kabli ya hejuma. Mbajini. Riono pare ya panda usamirandu. Itilwa mdo. Itilwa mdo. Yonde mbajini. Yonde mbajini. Kuna wana imaji ya mdu toti mbajini. Harmo wandu wa kamenda bala. Vajiri ensi dambajini. Wana wa mbajini walio karibu mwe sirkali. Narido le wandu. Narido sana rele wandu. Narido sana retafautisha. Paske. Nyezi mga tukuzale bavula mbajini. Haukaya. Harengele le bavula mbajini haliba wana. Walio na mbababo kawo yowo fikirila le bavu hilo. Hakuangwa una Yusuf Muhammad Alibeli. Uende mbaba ulio harume mbajini harume sirkali leo. Kabati mdu jomba tuti ndizo. Shamye zimgwende kwa humtimi ya shime. Harumo wana wao. Hambeshe labdurazaku. Nguna mhifavu. SJ ya wahe guvernoma. Watimwa na mbajini. Si. Hambeshe lea abi. Waziri wahe enerji. Watimwa na mbajini. Si. Hambeshe lea swali mwame junaidi. Direktoro wa soneleki. Watimwa na mbajini. Si. Hambeshe lea. Kapashia. Kapashia. Uma na mbajini. Mm-hmm. Hambeshe lea direktor bakari. Ai depute bakari. Na. Wawana wahemba jini, mm-hmm. Shakabli ya wajaka wana wa sirkali, wawana wahemba jini wakawa fikirlia ya mba jini. Yore kara anzare kakari janza, miti mba jini. Shaka izimbabini juwa honga mjua ukayo wana wawo. Holara nzimze wawo, belu. Risihe kapashia, risihe swali mwame junaid, risihe depute bakar, risihe mtukufu SJ ya Abdurazak, risihe Yusuf Mzee, direktori wa proje de deshe. No wanuwa wadunga yao. Wawonti pia, wawana wambajini, wakawa fikirle mbajini, wakawa hanze mbajini. Wanamu jibule sualala hao. Namu, namu. Shanga manzorawe, rowari dungao. Minti nakaparo fari ya mru ya nelewe. Wanata wewe ngojujoke kunelewa. Shanga aminukae. Wawana wa mbajini. Watende leo Yusuf Muhammad Alibeli. Wajunaid. Wa député Bakar, wa Abdurazak SGA, wa directeur du projet de déchets sur Famze, wa Kapashia, hata wanroa wanti pia. No wanroa wadunga hodingoni yao. Kabli ya yejaka wawana wa sirkali, walio harume sirkali, shawa wana wambajini, wakawa fikirle mbajini, wakawa hanza mbajini. Yonari kubali yao. Tini mwavuli, wahemze wahao Yusuf Muhammad Alibeli. Vajiri ensi dajana. Ye pare wakao. Ye muwa hedeula ne sirkali ya hayo. Ne zetambu za kauremo wanawa hembajini huswe pare. Wandiso itia waomba mnyezi mgu wa itimizi. Watie na hwasa ya hutio pare. Yangamiziwa. Itilo wa mru. Weimenyewa. Awezila njema. Za hembajini. Tiza sirkali. Haukanga mjoka azaline sirkali yo hengwa jushinda watimizi mezi na mezi rawe jina mbajini. Zenje mazaho wana wa mbajini zimenyewa. Aunga za mjo zimenyewa zitilwa mdo. Wana wa mbajini walo karibu ne sirkali wa shemeza. Kwa ja shemeza hoka uwa wa sirkali. Wa shemeza hoka uwa na wa mbajini zilanje mazahao nuwa wazaya nuwa nyanyao. Wa shemeza. Wazajiri wapara na inga rifanyao na rende mbajini. Rapare wa mbajini, riweshele zize, ukabanyu inu, inufaida ya hatu si wa mbajini. Nitoje mba mnyezi mgu batu si wa mahameri tini wayo. Haukanga rujo ukazali, gujo sinafanye mezi hata mezi, raye javira mahame, raye javira mbajini. Abo yofaida ya hatu si wa mahame, yofaida ya hatu si wa mbajini, yofaida ya hatu si wa komori pia. Amomba hindubo kawenge jowri faisi wa komori, ritirdiri menye, wawo kwa jaka huenda hukawa nwa sirkali, wakau semeeza. Holiho wanawahe mbajini. Wende wa semeezi, avwa ritimenye mbabi nzimare sarahunda. Haukanga mbawa juhanze mbabi nukwa tui hunda. Ya mbawa jahikma, ya ukarneru wa pare wa mbajini. Narende mbajini, leo jumwa.
amune rendera sole juma imagine holiwe action yijiri entre panda na minradu chizau tabo ondwa parondwa heba violence yo wandwa we kap yo omji wo muwaru memba da kuyanda si demben si si de capital watamani wande wasalie juma dembeni wabie wadembeni ukanari hondra nepanda rendera shemeeze ililo shahatu sonti pia si wanruwa sirkali wana wambajini wende wapare wambajini wambie ukaya embabira sara hunda ritimenye na riviri liye bari koza mahaminji babu hawana wambajini hamandao wafanya zila ngabo wanruwa waremao koti ukawafanya nro abo minga mambo wanruwa wafanya zango hizo wajibi wapepari ya menyewa na yonzi rohoka manam komori mba hindu ya hawe johu fai ngojibi weka imenyewa yoti ya sirkali eni ajibi wanezenu kwa zila wajibi wapepari ya tilo mro wajibi wapepari ya menyewa abo haka ujibi wapo wakomori waka utabia ya po mimi ngochoka unisasuala ni uchibujia kwa hizo nungosu ntipi ya ramira weyo kajaka ulazimili ni sirkali yu hata wewe wendo ntini mwapanga wakawone namna wakausufre hotola ntini mwapanga uja moroni abahu wano nusu ya raha wemru wajwa uhimili ishosha hako shotisha sirkali ya po wana wambajini wasaru hawa shemeeze shati wano sirkali abika jaka wanda kimro sirkali Junaidi kajaka hunda kimbro sirkali. Abdurazaku kajena kimbro sirkali. Yusuf Hamze kajena kimbro sirkali. Depite Bakari kajena kimbro sirkali. Kapashia kajena kimbro sirkali. Wende kiwana wambajini. Ha ensida ya jiri mbajini. Yanzo imenye faida za hembajini. Na hizo faida za hekomori. Yata wewe. Hata mdu mama hame. Hata mdu. Itoka lazimia shemeze. Pasiki wano ijo kirimau. Nule wama hame ujamoroni. Ngama nzo nende mbajini. Ntidunge parebe ya mahamo jamoroni, ntidunge parebe ya nabajini. Na singa rombo mguze paraizo zitilo pia. Ala kuli hal. Ye lewo wako, ani, lewo renga mfano, wepa muyatilo mro watabi honda. Na siwa komo rento lejua weto honda vani atiwa. Yusa wane parebo alfa ike itilo mro. Wana wambajini. Mimi nga mwafereseyo hauka wone sa uvwamana. Mwana malfa. Horanti ze uvwamana zao wakanizo. Wa insida ila ya jiri, wa saruhe wende mbajini, waonesa uvwa mana. Waonesa kakweli wawa na wambajini. Haweka wali hoka mwimemwa mwishimwa wanahanyu, we wanahanyu. Majiri wanibi, wa saruhe wahaja. Shanga maroho riho, na zijama hame. Ipare ila, nejama hame, uje uone. Si muhimu azali, on s'en fout azali. Deze fai, deze hatu. Azali va passer combien de temps à Ejabira Mbaji? Gujobitsamunda hidinira Ejabira Mitsamihuri. Gujobitsamunda hidinira Ejabira Mahami. C'est notre intérêt. Sine Riko Zao. Sisi ya. Manama Muhammadi ahala. Hatafsiri ya ukana nguwa nisu ya ukana. Walawana wambajini. Baadhi nusu nguwa nisauka politikma. Bala kwa wati, uliho wala wana mbajini, wenda kimbajini, wenda waroswambio mbajini. Mwamru men, vanu, manama alfa, sinaka ujua nrongo haku, paske minde ujijuwe, ye etam. Naam. Sha, uliho, manama alfa, politiki, na société gazilo la nao tika hujibu bana e yamba kazimenye abi politique mando e yamba zimenye junaidi politique mando wowo ndo wajambi yao wowo ndo wajambi yao vanu haina wakati uye ngo mru wakumtwa zinabi e kango ni yengo kuna utwa zinabi loni kaza ye madui vanu ngabwana wambajini madui wa hoa na wao ngabwana wambajini watwanze waono wana wao
waliwazo kakabli ya rawe jaka wanda serikali wawana wahemba jini. Yosa wana mzabudule uva lwana wa mahame watu hanza wa mwone. Yosa wana mhimishimi wa mtukufu. Muhammad Ali swali hafadhu Allahu. Jana watu kawandu wa mahame wakahanza wa mwone. Yosa wana Muhammad Saturi jana watu kawandu wa mahame watu kahanza wa mwone. Yosa wana Fatihule wo hambu valonro hambu watu hanza wa mwone. Iyo sawa na Ezeje Danieli, walo wana wabambao, walo wana wamkazi watu wanza wamoni. Izozo kazi koso. Utijari, untongo tiriki yo, banti mroora kiyo. Tieleza mirongo zivano, ea elewa na elewa. E utu wanza elewa njema, waka unuselesu ala hilo tiriti urejeziza. Ngoniso kimana mbajina, ngoniso kijurnalisti. Maraba menji mwana mamu Muhammadi Mbeniri Tereri daka shirina nsanza mahadisi Nabu karna ujoshila mengo minena nsano Huzani sando karna ujoshila mengo minena nsano Sanga sina daka shirina nsano Bese kairi ni uzi sao kana Amonofoto li zunguli yao hamarezo La Ibrahima mzee na Na umaria mgomri E baba le suluhi parihaniha Le foto ilonga minilo Sali nwa, mana malfa. Isopureke ya numajilisi. Haina mbazingaraba kwera. Yundriha Ibrahima mzenge karibu na mgombi. Tijau? Dena mnaini. Amprofteva nunamyo wa komori wa juwe. Kie Ibrahima mzenge? Ibrahima mzenge manadamu yatu wala roho na mnaro. Sete nom social. Yese hisa. Ibrahima mzenge C'est l'homme qui existe, je peux dire qu'il n'a pas d'ennemi. Et quand on a dit qu'il n'y a pas d'ennemi, je vais renseigner. Si je vous dis ça, je vais vous dire que Ibrahim Amze, je suis me dit direct, est-ce qu'il y a même politique dans l'année? Est-ce qu'il y a wazililiao des questions familiales? Vano? Ibrahim Amze, wa ima na mitami huli. Ngomri wa ima na mitami huli. Ntaramaesha wa ima na mitami huli. Wawonti pia wana wa mitami huli. Ibrahima mzee, katina nkodo ya kipersonel yae na mgomri. Ibrahima mzee, yeka na nkodo yae na mduito kawionti. Haina mru, ye libro hoseni ma Ibrahima mzee. Ivanu wendaruma majilisi, Ibrahim mzee yao na mgomri yunga joka uzi hati rungo ze mgomri yunga joka uzi hati tehe na mgomri wane wa mitami huli wawai Ibrahim mzee timri mwenza rohomi savi dirkwa zonga ani wewe wawe le foto wali wona lihuni kan rongo hindi awole asiso haruma zerezo gayone sao rongo hindi worono ya jojo ya pare mgomri hobiro hae kojambavo wa pare sana haruma majilisi Ibanu Ibrahim mzee mrulo politisi Mgomri wa mru politisi ya kapolitisi. Ibrahima mzee wati mru wakao haa nawa inaola. Kaharongo zana na mgomri uwe le mali. Wanata azali. Azali. Gujojo wana na mgomri warongo. Fatihu. Gujojo wana na shayhani warongo. Gujojo wana na mgomri warongo. Purku wapa. Ngawezae politiki. Ngawezae binadamu. Kariranti buwa komori. Rititodo renga majimbi. Rea melanze na mwogo ranzari ni kandunrovi wale. Enge wati wane wa mitami huli wawa hili. Ke jajo ni nambuwa hito. Havo ya kanga mjuwe kibro hima mzee. Kwa kajahana woya wola. O wanrupia. Ye ujo warongoza. Ke fathalika mjuwa unyonti pio kwa wana wa mitami huli. Karitu jua. Ye watanganya na saba. Ye watanganya mila. Ye watanganya hindi. Kariranza ndo wakana baraka. Ye ungozo ni ujibule soalelo mambie. Ukavale Ibrahim mzee hafanya nani? Ukavale lange joka uta problemi Ibrahim mzee nazali. Hasiba muhiri. Ibrahim mzee ye muhiri. Fo cherche mjue Ibrahim mzee avant de le juger sur n'importe quel question. Sizia. Shukra hautimizi suala na bidini huzise na diwaza na suhuzisa au nyasaha ili rihatimishe mahadisa tusinawe. Mana malfa gavano gozilo muhimu. Aukaya wanu kena ukiri rijenga sarmen sinu ritsodo te fande mabubu wikena ujokiri
vanu e karamba ngari defende we daula yabungari defende we daula ro walo harme daula ro watso harme daula manama alfanga mina usikitifu kao gam profite van nirongoze vamana wahe aeroport ya Komoro waizi aeroport za Komoro balando maimono ujula le jina la Putin DG Mamoun nimambie DG Mamoun ya ukayaba nu azalinde ulapiziwa ezo kweli yetside ilapiziwa ezo kweli ukaya ya aeroporo ze pisting izo jau ze ndugo izo jau hadaza habu andaya honti mvuni uo habu andaya nimambie Mamoun ya ukaya kaka tujisikinia e kaka tujisikinio kemwahe daula halemiwa ulapiziwa na tujisikino wa Komoro amandaya Roa lovano, roa lovonzi. Mana malfa, ilanrongo ilon zero. E question ya hepisti. Ranz. Ranzwan, ramwali, rangazija. Vahanu vokao, ndo vahanu wakomori wonti pia. No wajeni pia wavirao. Iyo tia leo, tia juzi, tia jana. Vanu wanruwanu. Ngwa wona zali. Homka yondro wa hedaula. Angwa wona zali homka yondro wa hao. Vanunga vondongobo kao. Ani, sa peut attendre. Mana malfa. Nga vondongobo kao, gazi jo ujwa zili niye. Sa question za episti. Ye pisti kao ze voli, gazi aterisewo. No mahala nivo kao wa Komori lazimu wajilie. Ay, zi tinungo za ukansisi do lindia. Gamparo director Mamoun. Ya sikinie ya sirkali ni muwahe daula awe katame namna yu avongu juwe nguwa juwe mananambe namna yu hauke kande ze mwai yenga mina wakikifu kazi tolo Mamunu hanikiwa deje waheze aeroporo hanikiwa ze mwai ya za ukaya fanya mbandongo harume aeroporo don kutijome ya ya sikinie sirkali ya sikino wa Komori ya rumie mbavi wa uvwa mana wahahe yafanye hani mtu yafanye devoir ya hai na bontu cho prof te banu Mamoun ndo na mfungwa ba ndo na ubani mtonganywa nyi sabu ha won sipia haina mtu lo na vamana na amini ya rumiezi wa vamana wa hahe yafanye vamana wa hahe yafanye role ya hahe banga mina uhakikifu ke serikali yo jimlifu ha ngwani kao zenchida o wandu no bora wa basauwe harmaze domeniza hao yabo narikera ziri sikini ya mbaba wakumori. Narikera ziri reti, ritisodo nzare rihe muwa hedaula. Niparo wakumori, kaya vanu. Hedaula, nungeru maoni wana wakumori hamandasi. Azali Athumani ndeulo rais. Sa Azali Athumani kanato jouru azenongozo ntipia. Harengewa na wakumori hawa nikaze vwa mana. Waundu anruo kawela thimaba haridu wa waswili. Na singari parao liwambie ukakavati mrujo ni kiwavu wa mana. Katufanya ze hazi enamna ya lazimi ya zifanya rijo humba nafasi. Garijo uzamba. Garijo uzamba. Ezendo nai. Ye urendo nai. Vanu ngapo zendo nai ngapo warendo nai. Zombi li ndongo bili tafauti. Ndongo zendo nai na wandu warendo nai. Ngapo wandu woka ungo wona zali karibu na zali ngwarendo nai. Wandu hamanda wao na wakerazi. Wazie na wakerazi wazie paske watsoja o prof tokaya e mwaheda ula de jodo la piziwa yapo mwana ma alfa hau tsahari tike wale yonde ndongo ikao tikaanza ni nitekeleze na hautimizi ni au kama na marjo mbesenge na mnasuala ni wambie ya ukaya adha adha ye amani na usalama ititawe harumiti ya hatu henam na bokawe serikali wa para wa Komori juice harumaye investiture ili wandonde ha wenji ende namna rjo paro wana wa hejuzuru alqamar ya ukayariti je daraja ya umenya embabibo kaondo loni yo mwana ma erjo embabin tinti mnyezi mgari kusudia ritionde daraja madai ritionel marufu obahanu ya wasuli bala rika wandro karendera isi 70 babungari janga mizao Ritione ukavala juzie pamuvo ya tulangu vala zila rongo. Babala irejezea inti dingoni.
Leo Zimbabwezi liyo rendo anza rimenye, rizite mundo rimenye, uwajo ujayabu nguwajo ndi warejeze ningo ni mahakume wa shai. Narikubaliane ukayemba vaya fanyiwa, yu faida ya hatu simaranya. Ikari dirika uha rimenye, abu karisu menye la azali na sirika la hae. Abu ngariji menye le yao. Mwanama erijole suale la humli shili. Kabati, abu fikri hama abu mpango hatu ziyabu mwanama alfa, na uprofita wa ya kaya karna ujuwardu kawale. Donc mon ami Alpha Kairi Rizie yao ba undo anzara bezinji na ndizao wafungwa ni sha tai namna bokaundo ilio karna jordo babu haku Kairi dir kazerande vya helondi inshallah jerambi zora tujani waramba bandu leo na mega muparo mon ami Alpha na mon ami Erjo na ukayabanga nyina rolling kuu ya sensibiliser marani ya mwelewe ya ukayavanui amani na usalama yu faida ya hatu sunti pia. Vanui mba, wewe mwanambajini walfa. Mba vila ila faida ya huwa mbajini wanti pia. Ilati ya huwa mbajini waluo na zaliba. Chele ya huwa mbajini wanti pia. Nano wakomoro hojimlifu hao. Lewo wa mwali wa shukuri yao. Akawa mwali waka naizi ya mahamitani. Lewo enamna mrazunguli ya ufomboni. Etina enamna mbea kazunguli ya ufomboni juzi. Kaburi juanzano mala nuhasa wanti pia. Izjizo zirende haina ngoro joka ufanya shana resheleri timenye mbaviri lonio ye mbavinti timenyezi mbu yari kusudia yo ritike wanruwa imenye avori tso wanruwa hii proteje shari tike wanruwa hii menye marahaba menye dakika mingo miraro na mfukare za mahadisi wa Komor ngari mshukuri awani na humbeshelani marahaba habu mwastahamilia ili rike bazimasi nanyi na uombea wajoka ujawaridunge badiyabanu uombea umrimile shihanjema uhanza mfumi rabal alamin miyadi ndi mfumdaru ikautina zimshinda umola arehansiza zeroho ozeloni marahaba menji wa ilanlik